is not a nephew, ale metaka stano mama dina aunties astano dali ogonege na majie kuifaga todo dienda budi kimurutio negeta donye dino program ni niami yaliyo muwe stano ni msani na tuina ageni aigi makilia tuina wasani tuina do amena hoge ngurani dikalini unadini asante bisho ikiri kirira ni guria fafa akuruwa giyuka fafa akuruwa giyuka kumahau ma sisters mafuate kumahau tunis na tunefio thank you very much ndadi muka thank you ndadi na ode na kuligana na ole nyadi kiro uguo uyu tiwoni wakwa kiumbe uyu ni kuligana na katiba ya shaimani committee. Dali kena niece na nephew, dali kena bisho ya fafa, jina sisters, sisters, ajai woka. 2, 1, 2, 1, 2. Thank you. Aya, mawiyoka haririyo tuwana tu niece na tu nephew, after sisters, Asia, my brother. Tunis na tu nephew na tu netu halirio kawe togo ni gadale meno tukato shumaka deidia kutine nilia odomashio kumbaha tu nephew tugeuka na tunis jene kudi kui matata ode maumodu gani mamama matata uni magi ukirite todo ushoka he mama ngasho kia gado tiku mwenye lia ndaro maudu na agu shiude itu nore tuhula shega una mahida mwenye tuenja kama shigo mwenye wega ukira maudu na agu shiude antis magi uka maumudu gani mama nigeda na kemala mkuruna kia kuru akiuma ama madudha nigeda cousins cousins watu itakana gidweli kaskasini ishinu ni ya matata dena mui fanga na jira ingo tuma umuwayo ni uleka jitudu ni bishi utu yuka ni utidio mkiria natuopisha tu tunadua media social media adua media mbogona lili nili laikio imwe kwemwe umago kutule ginya pororio taligi ugone kuga ini ya mara muna hauna tobisha ikine mana amenya ale neo mama uri tunatu wanana nao imwe kwemwe na live streaming thank you aunties uncles mama mama magiuka maitu nangatage thank you karibuni sana nige na maitu umudu gani cousins thank you daddy haya Siok ikil di modul awal ni, awal ni. Siok kena kena yang siok kono faham ekio, mana siok kono semua. Ia semua kiri ya, kiri tu semua kau ni ini aku. Faham siok kiri mau ke ha? Siok kui siri ya, ni jaga. Hei, ni aku kita siok kena bisio. Hei, dari tu aku kita aku. Aya kaida dini ge muku ge no haro shi ge kai mono ai ni mo ke mono yo di ne na tu ge na koi ge de ki wa bisha mo to ne tu ge na wi ge de ki wa u ga ya mo mo thank you aito maito Egi maitu yu meredie. Gini. Thank you. Kumaha ugeda cousins. Cousins. Maumodu udha. Neguka na shosho. Cousins. Maumodu udha neguka na shosho. Cousins astano. Njue tole ige. Meragerie halini nina. Tu okwe mahida. Check. Thank you.